Tunawaambia namna gani hiyo ni kwaya ya Amen. Ratemo ya Nyamataro maite noana no amatachiri yale Nyamataro. Aba achiri bora na matachiri ya mageni. Tutasonga mbele Nyamokenye. Nyamokenye hata kwa hata uniform unaweza kusema ya kwamba hawa watu sio wachache. Wacha tusikie sauti sasa. Nyamokenye Home Church Choir Nyanchua, I should be seeing you. Nimeona wamesimama and then Nyankongo. Mchungaji mpenzi hukuita uje katika zizi lake panapo salama akina wana wake waume vijana Yesu aliye kweli huwaita kwake huita kwa moyo wa huruma uliyepotea uje kwangu hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga wetu Salama sikia wito wake mchungaji wetu huita kwa moyo wa huruma uliyepotea uje kwangu hivi kukungoja anadumu Yesu mchunga wetu Tusikawie tena adui shetani kama mbwa wa mwitu Tuharibu Tunaitwa na Yesu Mkombozi wetu Tuingie zizini Panapo nafasi Mchunga wetu Uje kwangu Hivi kumeja Anadumu Bwana Yesu Mchunga wetu Munawambia namna gani? Munawambia namna gani? Pastor, ningependa kupendekeza kwamba charge board ikutane wapewe minute wametosha kwa kwaya. Wasilete kombe kwa charge kwaya. Tupenda first that was good singing. That is Nyamokenye good singing. Nyanchua, Nyangonga, I'm not seeing you. Nyanchua, Nyangonga, I'm not seeing you. Na tuenda haraka tafadhali. Iyo ni Nyangongo. Nyangongo pepa mkono juu. Oh, yenye sikuwa naona ni ile ambayo ilikataa kuingia ambayo inaitwa
Getare. Getare walikuwa kaidi. Sasa sijui kama wako. Kama wako wasimame nyuma ya Nyangongo. Tuliwaita na hawakuwa tayari that time. Tuwapee nafasi. Ngorenge